Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Alhamdulillah tumeweza kupata fursa nyingine ya kuweza kuendelea na kipindi chetu cha silsila ya visa vya mitume Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo inshallah tutaendelea na mtume anayefuata ambaye ni Nabii Allah Musa alayhi wa nabiyya na salatu wassalam. Na tuliona katika kipindi kilichopita kisa cha Nabii Allah Yunus alayhi salam pamoja na watu wake na yule samaki ambao ilikuwa amemmeza, na tukaangalia faida tulizozipata katika kisa hicho. Na leo inshallah kama tulivyosema tutaendelea na kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam. Abdullah Musa alayhi salam yeye alitumilizwa kwa watu wa Bani Israel. Na tunatakiwa tufahamu hao watu wa Bani Israel ni watu gani. Ni kwa nini waitwa Banu Israel? Ha, ni watu wanaotokana katika kizazi cha Nabii Allah Yusuf, cha Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Kumbuka kwamba pale baada ya Nabii Allah Yusuf ashawaambia wale ndugu zake katika kisa kilichopita kwamba mimi ndio Yusuf, basi kaichukueni familia yangu ili tuje hapa tuishi pamoja, kwa sababu ilikuwa ameshapata cheo Nabii Allah Yusuf alayhi salam katika ule ufalme, ile familia yake pamoja na Nabii Allah Yaqub ambaye ilikuwa ni babake, ikawa ikaenda ni ya kwenda Misri ambao kwa lugha sasa ni Egypt. Alipofika pale, kile kizazi chao kikaanza kukua cha ile familia yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawabarikia na ikawa sasa ni kizazi kikubwa, paka ndio ikawa sasa ni kama kaumu yao, kama ni yani hiki ni kizazi fulani ama hii ni kaumu fulani, ndio maana ikaitwa Banu Israel. Na jina lingine la Nabii Allah Yaqub ilikuwa ni Israel. Ndio maana wale watu kwa vile ilikuwa wanatokana na kizazi cha Nabii Allah Yaqub alayhi salam wakaitwa Banu Israel. Kwamba hawa watu ni watu katika kizazi cha Israel, ambaye Israel ni jina lingine la Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Baada ya kuweza kufahamu ni kina nani hawa watu wa Bani Israel, inshallah tutaanza kisa chetu cha Nabii Allah Musa alayhi salam. Abdullah Musa alayhi salam yeye alizaliwa wakati wa mfalme mbaya ama Firaun mbaya, kwa sababu ile jina la ufalme ama ile title ya ufalme kwa watu wa Misri kwa wakati ule ilikuwa ni Firaun. Na kwa wakati ule yule mfalme ambaye yuko asemekana kwamba ilikuwa ni mfalme aitwaye Ramses. Na mfalme huyu siku moja katika ndoto zake aliwahi kupata ndoto ambao aliona kwamba kulikuja moto kutoka upande wa Palestine ukawa unapiga ule ufalme wa yule mfalme, na lakini ule moto ulikuwa hauwadhuru wale Bani Israel. Yule mfalme alipoamka akawaita wale watu wake wajanja wajanja, ni wale mawaziri wake, akawatolea ile ndoto na akamwambia, nifanunulieni mimi hii ndoto ni nini. Basi wale watu wake kumwambia kwamba wewe, hii ni ndoto ambayo ya kuonyesha wewe kwamba kutatokea mtu kutoka kwa hawa ama mtoto atazaliwa kutoka kwa hawa Bani Israel ambaye atakuwa yeye ni mwenye kuja kukuangamiza wewe. Basi yule mfalme hapo hapo akaangamizwa kwamba wale watoto wapya wale wa Bani Israel ambao watakaozaliwa tangu wakati ule wao basi watakuwa ni wenye kuuliwa, kwa sababu yeye alikuwa na hofu ya kupoteza ule falme wake, kwani yeye alikuwa ni mfalme mbaya. Mfalme mbaya alikuwa akiwanyanyasa wale Bani Israel, akiwafanya wale ni kama watumwa kuwaonea, akiwafanyia dhulma. Na alipoona ile ndoto na baada ya kutafsiriwa na wale mawaziri wake na watu wake wajanja, na akajua kwamba yeye itakuwa ni mwenye kupoteza ule falme wake, akawa na hofu, na kwa hivyo akatukua amri ya kwenda kuwaua wale watoto wote, ambao haya ni makosa, kutoa uhai wa mtu bila ruhusa, bila kitu chochote, hajakufanya lolote. Kwa hivyo katika wale watu wa Bani Israel kulikuwa na mamake Musa alayhi salam. Na mamake Musa yeye alikuwa ni mama ambaye alikuwa akimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunikumbuka kwamba hawa bado ni katika kile kizazi cha Nabii Allah Yaqub. Japo ilikuwa yule Firaun ambaye ilikuwa ni mbaya, akiwanyanyasa, akiwafanyia dhulma na akiwaamuru wao, akiwalazimisha wamsujudie yeye kama Mungu.
bado ulikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisirisiri. Kwani ukijulikana kwamba wewe ulikuwa ukimwabudu Mungu mwingine kando na yule Firaun ambaye alijiita kwamba mimi ni Mungu, laanatullahi alayhi, wewe utakuwa ni mwenye kuangamizwa na yule ama wale watu wa Firaun. Kwa hivyo baada ya muda kukatokea waziri mmoja katika wale mawaziri wa yule Firaun, akaenda kumwambia kwamba wewe wajua kwamba hivi unavyofanya kutakuja kukosekana watumwa hapa kutufanyia kazi, kwa sababu wewe waua hawa watoto wapi wanaozaliwa na hawa wazee wameshaanza kuanza kufa, na hivyo utakuwa hauna tena watu wa kumtumikia wewe katika ufalme wake. Basi akaamua yule mfalme kwamba yeye itakuwa mwaka mmoja akiwaua wale watoto wachanga na mwaka mwingine itakuwa hawaui. Basi katika ule mwaka ambao ulikuwa yule Firauni hawaui wale watoto wakizaliwa wa Bani Israel, ndugu yake Abdullah Musa alayhi salam ambaye ni Harun akazaliwa na mamake. Na ule mwaka uliofuata ambao ulikuwa ni mwaka wa watoto wa Bani Israel kuuawa, Nabiyullah Musa alayhi salam ikawa yeye ni mwenye kuzaliwa. Basi yule mama ikawa sasa ameingiwa na hofu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampatia bishara yule mama, mamake Nabiyullah Musa alayhi salam, akamwambia kwamba wewe usiogope, huyu mtoto mimi nimekupa wewe, mimi ndio niliofanya ama mimi ndio niliopanga yote mpaka mtoto akaweza kuzaliwa kwa wakati huu. Kwa hivyo wewe huyu niachie mimi na ufanye kama mimi ninavyokuamuru. Akamwamrisha kwamba amtukue yule Nabiyullah Musa alayhi salam na amtie katika kikapu na iwe yeye mwenye kumweka katika mto Nile. Na mto Nile ulikuwa ni mto mkubwa ambao ulikuwa ukipita katika zile ardhi za Misri ambao kwa lugha sasa kama nilivyosema ni Egypt. Basi ikawa yeye mwenye kumtia pale na akamwamrisha yule ndugu yake ama yule mtoto wake ama ndugu yake Nabiyullah Musa ambaye alikuwa ni mkubwa kidogo kwamba aende alifate kile akifuate kile kikapu ili aweze kujua kwamba kile kikapu kitakuwa ni chenye kushukia wapi ama kitakuwa ni kwenye chenye kwenda wapi. Basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na yeye mwenyewe alivyopanga, kile kikapu ikawa ni kwenye kwenda kusimama karibu na pale ulipokuwa ule mtoni ile ukipita katika ile kasri ya yule mfalme. Karibu na ile kasri kulikuwa kuna mto pale, na ikawa yule mtoto ama kile kikapu ni chini kuonekana na wale wafanyikazi wa mke wa yule Firaun ambaye alikuwa ni mwanamke mzuri, na wakampelekea yule mwanamke. Yule mke wa Firaun baada ya kumuona Nabiyullah Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ikawa mwenye kumjalia yeye kuwa na upendo kwa Nabiyullah Musa alayhi salam, akaingia na mapenzi na akamtukua yule Nabiyullah Musa, na ikawa ni mwenye kumuomba mumewe ambaye alikuwa ni yule Firaun wakati ule ambaye alikuwa ni mbaya kwamba wamweke yule mtoto wawe wao watamlea kama mtoto wao, kwani wao walikuwa hawana mtoto. Na yule Firaun akakubali ombi la mke wake. Basi yule mke wa Firaun alipokuwa anatafuta mwanamke wa kuweza kumnyonyesha yule mtoto, kwani alikuwa bado Nabiyullah Musa ameanza kuzaliwa, hajafikisha hata mwaka mmoja, bado anataka kunyonya maziwa ya mama, akatafuta watu wa kuja kumnyonyesha Nabiyullah Musa, lakini Nabiyullah Musa akakataa kunyonyeshwa na wale wanawake wote. Yule ndugu yake mkubwa wa kike ambaye alikuwa ameamrishwa na mamake amfuate Nabiyullah Musa akaenda akaingia katika ile kasri la yule Firaun, na ikawa ni mwenye kumwambia yule mke wake Firaun kwamba mimi namjua mwanamke mmoja ambaye yeye yuko vizuri ama ameisomea hii kazi ya kuweza kuwanyonyesha watoto. Yule mke wa Firaun akamwambia basi kamwite, na ikawa ni mwenye kumwita yule mwanamke, na huyu mwanamke alikuwa ni mamake Musa alayhi salam, kwa sababu ni mamake tu pekee yake ndio aliweza kumnyonyesha Nabiyullah Musa alayhi salam katika udogo wake. Ikawa yule mamake Musa ni mwenye kuja, na alipomnyonyesha tu Nabiyullah Musa ikawa yeye ni mwenye kutulia na kunyonya. Firaun basi akawa na tashauku, na ikawa ameanza kuingiwa na wasiwasi, itakuwaje mtoto
akatae maziwa ya wanawake wote hawa, akubali tu ya wewe mmoja. Yule mama wake Musa akamwambia kwamba mimi ni stadi katika kunyonyesha watoto, kwa sababu maziwa yangu ni mazuri, ni yana manufaa na ni tamu. Kwa hivyo watoto huwa wayapenda maziwa haya, na ndio maana huweza kunywa maziwa yao. Basi Firaun ikawa mwenye kutulia ule moyo wake kutokana na lile jibu la Nabii Allah Musa, la mamake Nabii Allah Musa alayhi salam. Basi Nabii Allah Musa ikawa yeye ni mwenye kukua pale katika lile kasri kama mwana mfalme, akisoma, akijifundisha kule kupigana na zile ndia nyingi, akijifundisha kupigana, kusoma, kuweza kufanya kazi, kwa sababu ilikuwa ni lazima wewe kama mwana mfalme ujue mambo tofauti tofauti. Na siku moja alipokuwa yeye bado ni mkubwa katika ujana wake, alipokuwa katika zile pilika pilika zake za kutembea huku na huku, akamuona mtu wa kutoka Misri, ama mtu ambaye alizaliwa katika zile ardhi za Misri, ama mtu ambaye sio katika kizazi cha Nabii Allah Yaqub cha Banu Israel, akimpiga mtu wa Banu Israel. Yeye akaenda, kwa vile alikuwa ni kijana mzuri, ikawa yeye ni mwenye kwenda kujaribu kutatua lile tatizo ambalo, ama kujaribu kuingilia yale mapigano baina ya yule Misri na yule Banu Israel, kwa sababu ilikuwa yule Misri akimpiga yule mtu wa Bani Israel. Nabii Allah Musa akaenda pale, na alipojaribu ile kumwatanisha asimpige yule mtu mwingine, na akampiga na akampiga ile kumtuliza, lakini kile kipigo alichompa kikawa ni sababu ya yule mtu wa kutoka Misri kufariki. Basi Nabii Allah Musa akaingiwa na hofu, kwani hakutarajiwa kwamba kile kipigo ambacho yeye angempa kingempiga. Yeye alijua kwamba hiki nitampiga ile nimtulize tu kwanza, arudi sawa, naweze kutulia ili amwache huyu mwanamume, ili aweze kumwacha huyu mtu mwingine na aweze kusuluhisha matatizo ama hili tatizo lililoko baina yao wawili. Lakini ikawa lile pigo la Nabii Allah Musa kwa yule ili kuweza kumtuliza ni sababu ya yule mwanamume wa Misri kuweza kufariki. Basi Nabii Allah Musa akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na ikawa ni mwenye kuogopa na akakimbia kutoka pale mahali ama ile sehemu ya vile vita, na akarudi sehemu yao, na akakimbia katika ile sehemu, akatoka pale katika pale ambapo wale watu walikuwa wakipigana. Kesho yake alipokuwa tena katika zile harakati zake za kutembea huko na huku, akamuona yule mwanamume wa Bani Israeli ambaye alimsaidia jana, na ikawa sababu yeye kumpiga yule mwanamume wa Misri, na ikawa yeye ni mwenye kufariki akimpiga mwanamume mwingine wa kutoka Misri. Basi yule mwanamume alipomwona Nabii Allah Musa yuaja, akaanza kubabaika na akamwata yule mwanamume kwa ile babaiko lake. Nabii Allah Musa akajua kwamba huyu ni mtu wa vita tu, atakafujo huyu. Na yule mwanamume alipomwona Nabii Allah Musa yuaja, akaanza kubabaika na akamwata yule mwanamume wa Misri ambaye alikuwa akimpiga, na akamwambia Nabii Allah Musa kwa babaiko, je, wataka kunipiga mimi na kuniua kama ulivyomuua yule mwanamume wa Misri jana? Basi yule Misri ambaye alikuwa amepigwa na akipigwa na yule mwanamume wa Bani Israel, na kwa sasa alikuwa ameachiliwa, akakimbia pale na ikawa mwenye kupatiana zile habari kwa Firaun. Habari zile zilipofikia Firaun akatoa amri kwamba yule Musa aweze ni mwenye kushikwa na kuletwa kwake. Nabii Allah Musa alipokuwa bado yuko katika zile pilika pilika zake, akamuona mwanamume, akaonana na mtu ambaye akampatia yeye wasia kwamba toka hapa mahali, kwani watu wa Firaun wakutafuta wewe ili waje wakupeleke kwake, na wewe kwa vile umeweza kumua mtu, basi adhabu yako wewe pia itakuwa kubwa. Kwa hivyo wewe fanya haraka uweze kutoka katika hizi ardhi za Misri.
basi Nabii Allah Musa akafuata yale maneno ama ule wasia wa yule mwanamume, ikawa yeye ni mwenye kutoka katika zile ardhi za Misri. Kufikia hapa inshallah tutaweza kusimama kisa chetu ili tuweze kukiendeleza katika wakati mwingine, kwani kisa ni kirefu na hatuwezi kukizungumza chote kwa wakati mmoja. Kisa ni kirefu sana, kwa hivyo tutasimama hapa na inshallah wakati mwingine ikija, inshallah wakati mwingine ujao biidhnillah tutaweza kuendelea na kisa chetu. Kwa sasa hivi tunafaa tuweze kuona ama kufikiria ni natija gani tuweza kupata katika kisa hichi cha ama katika hii, ili tuweze kwa sasa hivi sisi tunafaa tuweze kuangalia ni natija gani tumeweza kupata katika huu kipande cha, katika hiki kipande cha kwanza cha kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam. Tumeweza kuona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kitu liwe huwa, na hakuna mtu anayeweza kulikataa lisiwe. Angalia huyu Firaun ambaye alikuwa amejitangaza kwamba yeye ni Mungu na akawalazimisha watu kuweza kumsujudia yeye na kumabudu yeye kama Mungu, aliposema kwamba watoto wa iwe ni wenye kuuliwa na Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa hataki hilo. Ataka Nabii Allah Musa awe yeye ni mwenye kuishi ili aweze kuwa mtume na aweze kuwaokoa watu wake wa Bani Israeli kutoka kwa unyanyasaji au dhulma za yule Firaun. Alipotaka lile liwe, basi ikawa yeye mwenye kumpatia bishara mamake Musa, na ikawa yeye mwenye kumweka katika kikapu, na kile kikapu ikawa mwenye kufika katika kasri la yule Firaun, na ikawa Nabii Allah Musa mwenye kuokoka mpaka akaweza kuwa na akawa kijana mkubwa. Na pia tumeweza kuona kwamba sisi tunafaa tuwe na imani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mamake Musa, baada tu ya kumzaa yule Musa alayhi salam, ambaye yuko bado ni mtoto mchanga, anza kuzaliwa, hata mwaka mmoja hajafikisha, Allah subhanahu wa ta'ala alipompatia bishara kwamba mwate huyo katika kikapu na katika mto, mto uliojaa mimamba, mto hujui kutakuwa na nini mbele, kama kutakuwa na mianguko ya maji ama kutakuwa na nini, ama kile kikapu kikaa ni chenye kuzama pale kwenye maji. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia ile bishara kwamba mtie katika kikapu Musa na umwache katika huu mto wa Nile, ikawa ni mwenye kufuata amrisho la Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye alikuwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala, na imani ndio msingi wa dini yetu ya Kiislamu, na sisi tunafaa sote tuwe na imani. Basi kufikia hapa tutakomea kipindi chetu ama kipande cha kwanza cha kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupatia hidayah katika maisha yetu ili tuweze kuwa ummati bora, kwani sisi tumetukana na mtume bora ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran wa jazakumullahu khair.